naye tayari, ni nani anayemtoa mwanamke huyu aolewe na mwanamume huyu? Tunaomba tamko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Kenneth Lucas Mwandwanga. Ninamtoa binti yangu Monica Lucas Mwandwanga kwa moyo wa kupenda kuolewa na Mbakisye Edward Mwakalongo. Asante sana, asante sana. Kama utakavyojibu katika siku ile kuu ya hukumu ya kutisha, wakati siri zote msifunganishwe, msiunganishwe pamoja kihalali katika hali takatifu ya ndoa, na aseme sasa, kwa maana fahamuni wazi kuwa wote watakaounganishwa pamoja kwa njia nyingine yoyote iliyo kinyume na neno la Mungu hawaunganishi na Mungu, na wala ndoa yao si halali. Naomba mike wa jirani. Ah, Mbakisye, nisikilize. Sasa kwamba sina kizuizi chochote. Kama mwanaume sina kizuizi chochote. Yeah.